Najua kuchu. Kuchu ni nani? Hii msijana ya Diamond imekatia juice juice. Mbo gani yake unakubali yo suchu? Kulamba sugeri. Kulamba sugeri. Unaweza tuimbia kidogo. Tuimbie tu kidogo. Lamba sugeri. Wai wai wai. Lamba sugeri. Hiyo ndio najua. Na Kenya hapa. Hawezi kataa home. Kenya kuna... I think inapenda hii mtu ya Trampula. Meja. Eh. Fikra 254 KBN TV ndo sisi hao. Tumepatana na Masai mwenye ametembea sana. Mambo vipi bro? Poa sana ndugu yangu. Inakuaje? Haijagua bado. Nimekuona bana unatembea huku. Au unajua sisi wa Masai tupandi gari. Tunapenda kutambia tambia sana. Eh. Nikuulize. Biashara ikoaje? Biashara ya ng'ombe ama ya nguo ama ya ng'ombe. Oh, ya ng'ombe. Tunauza ng'ombe. Sasa biashara iko imekauka sana. Rate imeshuka chini. Majina yako inaitwaje? Naitwa Julius Masole Tipis. Kwetu ni Kajiato mahali kuna fantu wa mpusi, kuna mea ng'ombe. Na siku hizi tumeokoka hata atui simba. Tunaua shetani. Nikuulize nimekuona umetoka huku, umetoka wapi huku? Huku ni Kajiato. Kwetu ni Kajiato. Bana kwa wale wasiomfahamu huyu ana amekuwa kwa KBC, amekuwa kwa Citizen. Jani imekuaje huko bro? Haijakuwa mbaya sana. Ni kujituma tu. Nafanya vitu mingi sana na hizo za advert za utuma napa. Ni mingi vitu nimefanya. Safari haijakuwa rahisi sana vile. Ni naweza sema tu ni mtu kujituma. Umekuona kwa vioja mahakamani pale umepiga shughuli. Vioja mahakamani nili replace ule Masai alikuwa. Na nimefanya karibu miaka kutoka 2015 mpaka sasa hivi. Na mimi nilikuwa na enjoy sana kukuona bana. Tutegemee unarudi ama Very soon, I think nitarudi. Lakini sija decide. Niliamua nichukue ka break kidogo. Alafu sasa nikuje. So nikuulize kuna watu wanataka kuact sana. Nikuulize kwa kuact kuna pesa ama? Acting iko na pesa. Usaidanganywa na mtu inalipa. Mi acting imenilisha mpaka kwenye nimefika. Sasa nikuulize. Changamoto iko wapi kuact na watu maarufu pia? Changamoto iko wapi? Changamoto inakuanga saa zile unapata msee kuna talent huko nje lakini hajaipata ile platform. But akipata platform na endelee kuendelea unapata ako mahali penye alikuwa anataka kufika. Ulize bana kuna kutroliwa kama umesikia watu sana sana wana act watu maarufu. Ushapata mtu amekutroll kwa social media hivi? Wale wanafanyanga nini cyber fooling? Mimi ukiniletea cyber fooling hata mimi nakufool. Usiai wanyamazia. Comment gani ushaipatana nayo msee amekupasha vibaya sana? Aliniambia kwa nini Masai yupo naingia na ng'ombe kwa bank. Alikwambia hivyo? Nikamueleza ng'ombe za kwetu zimechanuka hata azikuli nyasi. Zinakula pesa. Nikuulize na sai tuseme shughuli gani unapiga sai? Mimi ni niko na nguo, niko na fashion line inaitwa Masoya. Na print ma t-shirt. Kwanza sasa hii na printia watu wa Valentine. Naekea mapenzi hapo mbele na andika love. Love king na queen. Hizo vitu ama heart. Alafu na jina yake kwa mgongo. Sasa umesikia watu hawataki hizi vitu za king, queen, watu wamevalia. Au unajua ni vile watu walikuwa wajui kuzivalia. Unapata mwenye anaitwa king amevaa queen, mwenye anaitwa queen amevaa king. Unaona sasa walikuwa wanasitumia vibaya. Lakini sasa hii tunawaprintia mzuri mzuri. Alafu umesema una print manguo. Na niko na clothing line inaitwa Maswaya. Maswaya iko hapa nyuma yangu. Hiyo yote ni duka ya mas. Sasa 2022 ndo hii. Si unaiona? Watu wanataka kuchaguana kura. Vitu ni vingi. Tutegemee nini we? 2022 kwako. Kama ole tipis Masai. Kwanza tumetoka January mwezi ya njaa, tuko February mwezi ya mapenzi, alafu kuna mwezi ya Fool's Day. Mimi Masai atakuwa Masai mgeni mpya. Kuna vitu mingi nafanya. I think zitakuwa zinaanza kuran. Ulize, hebu nikuulize Masai wewe unasikizanga nyimbo gani wewe? Mimi napenda sana naitwa ngaji za kidamaduni na hizo za nini from funk flavor. Kama gani hiyo? Ya kuchu. Najua kuchu. Kuchu ni nani? Hii msijana ya Diamond imekatia juice juice. Nyimbo gani yake unakubali hiyo suchu? Kulamba sugeri. Kulamba sugeri. Unaweza tuimbia kidogo. Tuimbie tu kidogo. Lamba sugeri. Wai wai wai. Lamba sugeri. Hiyo ndio najua. Na Kenya hapa. Hawezi kataa home. Kenya kuna... I think inapenda hii mtu ya Trampula.
Major. Trampoline. Kwa sababu ngoma zake mingi anaeka kama acting na ni ngoma zinafikia watu wengi. Major Okonkwo ndio unamkubali? Nyimbo gani unakubali? Si ilikuwa ni vile sikumbuki. Hiyo ameimba na nini mtoto mdogo? Ameimba nani? Ameimba na mtoto mdogo. Si kimio kimio mwanetu anaitwa nani? Nani? Kimio kimio. Trio mio. Gani hiyo hiyo? Ilikuwa na sababu nini? Cheza kama wewe. Eh, hiyo sasa. Cheza kama wewe. Hiyo sasa. Anajipa mwenyewe. Na namutambua sana. Hebu tuendele tufanye challenge na hiyo wimbo. Najua unaijua. Yes, hebu nianzishie mimi nitakuwa ukichapa mimi naendelea. Kujasa kama mimi sijui hapo kwa kwanza. Ni kujasa kama wewe. Ah. Rana jipa mwenyewe. Niende ni rias. Alafu ukinipata siku nyingine. Hapana. Unaijua. Sijui. Najua tu ameimba na wao. Mm. Na ukiingia kwa show yetu kuna kitu kinaitwa CO. Yaani choose one. Sasa kuna Nadia Mukami, alafu kuna Jovial. Sijui kama unawajua wote. Najua tu Nadia. Jovial ni msijana ama mwanamke? Msichana bana, msanii yule tena ni msanii mkubwa. Shasikia wimbo kama ndege wa angani. Najua. Msichana sasa amepita kwa hiyo wimbo. Jovial na umesema Jovial na Nadia Mukami. Utakubali utachagua nani? Jovial ndo ameimba na Wodile. Wameimba na Odilei Jeraha. Acha tu ni. Nipone. Jeraha, subiri nipone. Acha tu nichague. Hatari. Acha nichague. Na Nadia Mukami. Kuna Nadia Mukami, kuna Jovial. Unachagua nani? Unachagua Jovial. Roho moja ama ni mimi nimekwambia. Moja moja. Roho moja kwa sababu. Nadia Mukami nyimbo gani yake unaikubali? Ya Nadia sijajua yote. Nadia Mukami, si ni bibi ya Saini California ya Arobo. Na kwa, they call me Arobo. Masalimio na hii na hii mwese. They call ni sahi anaget. Wanaget watu wawili. Acha tu niende na Jovial kwa sababu nimejua ngoma yake moja mbili tatu. Kama gani bwana? Tunajua mnatudanganya hapa, mnatudanganyanga. Yeye jeraha tu anamjua. Ya Nadia Mukami. Nimekushika hapa. Nadia Mukami sijui. Sijui ngoma yake moja ni. Unasikia wimbo inaimba? Anevala. Seza Radio Love. Oh Radio. Unasikia? Ya Radio Love ni kama umeisikia. Hiyo ni ya Nadia. Na Arrow Boy. Hiyo nimeisikia. Ya wapenzi wawili. Hiyo nimeipa. Nimeita lakini sija nimetambua Jovial. Jovial ni Mkenya ama ni Kenya. Anatokea Mombasa hivi. Piga shughuli. Ameolewa. Sasa hapo sijui inabidi uandike kama ni application, alafu watajua venye watafaa. Waje tu nichague huyo. Choose one, nimechoose huyo moja. Nakuulize na corona saa hii venye iko, pandemic nini imetushikilia kwa muda. Vitu ziko aje? Biashara nini? I think saa hii kila mtu mambo imeanza kufungwa. Wakati kulikuwa kubaya wakati kulikuwa kumefungwa, lakini saa hii mambo iko sawa. Kila kitu shwari. Iko sawa, unajua sasa tumeshaisoea. Tumeisoea. Sasa nikuulize, kuna mtu wako pale msichana bana anaona potential husband. Anafanyaje bwana kwako bana? Una mtu ama anataka potential husband? Anakuona hapa. Mimi niko na Ole Tipis ametulia hapa. Anafanyaje? Niko na bibi na niko na watoto watatu. Wote walikuja na bibi. Lakini akituma application itakubaliwa. Nikimuona sana. Nikimuona naweza amua. Ikifika hapo. Sasa hii niko na 40 years. Nikifika 50 ndo nioe. Unapenda wasichana wa aina gani? Msichana mwenye ameshona, wanasema msichana mwenye ameshona ama msichana iko tu medium. Medium ndio gani? Alafu anajua kupika. Kwa sababu hizi kula mapenzi ni chakula. unapenda chakula gani? Anajua kupika ugali na nyama. Ngiringo. Kiringo. Kiringo ni nyama. Kama anajua hiyo, kuna shida. Tuko sawa. Sasa nikuulize cha mwisho chenye unaweza ambia mafans wako 2022 ndio hii hapa. Waambie pale. Na ningepata kuambia one follow kwa Instagram Mas Comedian, niko kwa Bookface, Julius Masai Ole Tipis na Masai Vioja Mahakamani. Alafu na YouTube ni ya kuweka video, sio tu Mas Comedian. Nitakuwa naangusha kila kitu nikifanya naangusha pale YouTube. Wategemee mawe mengi hapo. Ninakuja sana niko na kijana mwingine mtoke anaitwa Toto.
nikakijana kadogo hivi kanaitwa Toto Face. Yako tutakuwa tunafanya nako mambo mbili tatu. Toto Face. Ni character. Ndio character wangu. So wangojea vitu mingi zinakuja na wani follow. Okay, fresh basi, shukrani kwa kukupata. Hii ni waitu, umesoma ni wae? Hii naitwa KBN TV. Hii naitwa KBN TV. KBN TV. Ah, sawa. Ambie, na waendelee kutune in kwa KBN TV. Hapa kutakuwa na mawe mengi, vitu vingi sana. Nitakuwa tunaangusha pale. Nukijunga ngombe, tunakamua, tunaleka YPVN. VPN. KBN. KBN. Shikilia hizi basi. Sawa. Basi, tumefunga show, tumekuwa na Ole Tipis, tumefunga show. Fikra 254, KBN TV, I'm out.